Oya oya wadau ni aje. Leo manzi nataka tubonge about one thing, yeah. What to do when you're involved in an accident. Well, your accident can happen. Accident ni nini kwanza? Tuseme accident ya gari. Tuanze na ya gari leo. Kesho nitawaambia accident yako wewe mwenyewe kama kuanguka kwa choo. Leo tunabonga kuhusu gari. Umekuwa involved in an accident na uko na insurance but you don't know what to do. This is what to do. Kitu ya kwanza, uko sawa, tuseme accident ni minor. Mzee amekuingia huko nyuma. Okay. Mzee amekugonga nyuma. You don't panic. Hata ukipanic, don't panic from the insurance perspective. Panic ni nini? Panic ni ile kitu unapata umegongwa, umesahau gari yako ni ya blue, ni ya green ama ni ya black. Yaani umegongwa yani you've lost it. Eh? Kidogo kidogo unasikia kukinuka mayai, kumbe hata si mayai inanuka bro. Ni gari yako ndio ya yellow. Unaona? So usipanic, tulia. Haujakosea, accidents happen, they happen to everyone. They happen to the best drivers, they happen to the craziest drivers. Accidents do happen. So kwanza hujakosea kupata accident. Ndio, labda you are to blame, but haujakosea kukuwa involved in an accident. Inaweza happen younger anyone. Hizi magari manzizi, hizi magari zimeumbwa na mikono za watu. Unajua? Si Mungu. Hata kama Mungu ndio kadere, hata kama Mungu ndio kadere bro, anakuguide tu. Lakini anakuguide endesha machine. So, jo hiyo story unapata nini? Nimeshasahau mimi. Ndio nimeshika. So ukijipata kwa accident, kitu ya kwanza ni piga picha. Piga picha ndio ule msemo mwingine asikuruke going forward. Kwanza ji protect. Funga gari yako, vitu zako zisi lost. That is for your own personal good, not for insurance purposes. But pia the spare parts za gari ina matanga at some point. We'll talk about that later. So what you do umekuwa involved in an accident, wewe shuka, funga gari yako, secure gari yako, wacha karao akam. Whether upige simu, waite 999, ama utulie ule karao mwenye ako maraundi, akuje, angalie the nature of accident, who is to blame. Now make sure, if you are not to blame, so you can tell if you are to blame. Wewe unajua kama umefanya ufala ama hujafanya ufala. Kama unajua ni msemo mwingine amefanya ufala, you can tell and there's evidence. Alafu pia ma witness wanaona. Those are zingine unapata na accident na ulikuanga solo kivi yako. So karawa come, I take details particulars za accident. Unaona? Then ukingojanga karao bro, pigia mse wako wa insurance. Kama una mse wa insurance, ni call for free consultation. Si namba ndio hiyo hapo ipo chini kwa screen. Usiseme oh, hukuambiwa, oh, sije kuliendaje. Bro, nimekuambia leo. Ni call, nitaku advise vile utaenda ucall agent wako ama broker wako ama insurance company yako. Hizo vitu nitaku advise. Sawa. But most importantly, kwa hiyo sticker yako, kwa hiyo sticker yako ya insurance, sio na sticker kama hiyo book kidogo nene kama niko na sticker. Isko sangi sticker. Niko na sticker ya kwenye mi work. Ndio hii. Patches. Hapa kuna manamba. Piga hiyo namba. Waambie ni aje. Nimekuwa involved in an accident. Imekuwa hivi na hivi, na hii ndio level ya discussions yenye tuna have. But usi admit liability. Kwa admit liability ni kusema ulikuwa na makosa. Hata kama ulikuwa na makosa, wewe cheza mbaya. I was not to blame. Wewe kabishta yangu fulani ametoka huko kwa maji mbaya. Unajua drunk driving si advisable. Mse amekuja kwa waba, amekuja ameingia mdimu hapa hivi na side. Okay, as in ame
amekuja ameingia ameingia mbaya yani unajua ameguza bampa yao mdem kumbe yao mdem nizitoe wale vireki alipelekwa mbio alimpeleka mbio lakini what I'm saying is jamaa ndo alikuwa to blame but alikataa alisema hapana mimi nimeweka indicator huyo dem ndo alikuwa amelala kwa gari yake na dem hata gari haina tint gari iko tu sawa but chali amekaza hiyo story amedai dem ndo alikuwa amelala ndo maana wamegongana unaona kama angekuwa amelala angekuwa amemuona but that is not true unaona vile insurance ilikam sanse walikam wakasema the dude was to blame unaona akasema bado hapana lakini abstract hata vile ilichorwa ikaandikwa jamani ku blame lakini yeye alikataa. That is what is expected of you. Do not admit liability. You could be wrong, yes, but just don't admit liability. It is what the insurance company will is advising you. Ndio huyo karame kuja, ashachukua details, uko sawa, health wise uko sawa, kama kuna mse alikuanga ameumia, umeshughulika, how do you shughulika? Make sure umekimbizwa hosi. Unajua, wewe kama kadere polisi yako iko na benefit inaitangwa medical cover accidental medical benefit umeumia na hapo hivyo kuna hosi utaanza kutafuta ile hosi unajua ati daktari fulani mlikuwa mnasomanga naye it does not matter at that particular point ni accidental so wewe changamka enda hosi pigwa medication first aid nini uko na limit kaya ambao 30 ama kitu kaya hiyo uko na limit free benefit wewe changamka enda hosi tibiwa lakini hii benefit inakujanga kama reimbursement. So si ati unapigia hapo hivyo una call mse wako insurance wewe nitumie 30k. Unatumiwa na nani bro? Haitam. Wewe enda ulipe kutoka kwa kwenye utatoa wewe unakopa mshwari sijui mtiba. Zi. Kopa do enda chukua after your fine now you can follow up for reimbursement from insurance company. Sitoko pamoja. After that sasa unaweza peleka kama gari ni drivable unaweza enda nayo home ama unaweza peleka street garage of your choice hiyo time si wako insurance anaweza ku advise which garage is in the panel what not to do na vitu kama hizo then most importantly changamka peleka gari yako kwenye kama gari haiwezi drive itawasewa towing achana na historia ya makarao. Unajua makarao si waliambiwa hiyo kitu ni illegal. Kama wanakubebea kama kuna breakdown iko karibu ongea na wao on your own terms. Lakini sasa ubebea ngwe gari alafu ukujanga kwambiwa wao nipe changes zimanze. Sikizana na mse kama una ni vizuri kukaanga na namba ya mse wa breakdown. Kama wewe ni kadere kaanga tu na namba ya mse wa breakdown. Kama ana magari mob anaweza kurifa kwa mse mwingine unajua they are not limited. So bora uweze kukol mse wa towing akuja kupeleka gari karao for particulars ifanywe inspection kama iko na injuries especially kama kuna injuries karao atakuwa advise what to do kutoka hapo sasa ni kujaza maform si unajua siku nyingine hapa hivi ukitaka process ya nikueleze story ya claims kuna una subscribe hapo hivyo hapo chini mama hiyo tap finya like subscribe utaona hiyo video ya how to file a motor claim. Na in case kuna swali lingine manze hapo hivyo kwa comment acha concerns zako. Na next week by the way tuko na event hapo hivyo tutakuwa live na kama na maboy wangu na mademu wangu wa industry wasi wakorada si watu wamelalala hivi. Hiyo ndio itakuwa panel yangu tunaenda live mkuje manze tu interact muulizizo maswali tunajibu vile zinakam. Kileo. Cheers man. Subscribe. Hapana subscribe.